Sa utaki kunijibu. Okay. Uko na kizirani leo, mimi usinilete. Also ni the same. Oh, sasa ungesema tu hivyo. Nini huku? Ha? Hey, ninakaa tu kulala huku jana. Ulilala wapi by the way? Babe, sina kuongelesha, unajifanya unisikii, ulilala wapi? Sinilala hapa. Hukulala hapa. Mimi ndo nilispread hii kitanda jana asubuhi before niende. Ulilala wapi? Nifikiria sitajua. Babe, na kuongelesha na unafunga viatu, kati ya viatu na mimi gendo important. Sasa cool. Sasa nini? Okay, sitaki mambo mengi asubuhi. Hata mimi sitaki mambo mengi. Ulilala wapi? Kuzua uspread kitana, no kispread, wezi spread hivi perfectly. Si nimeamua kuchange, nianze kuspread kitanda. Sasa if I decide... Hapana, ulilala wapi? Nikiside kuwa neat, oh, ulilala no, wapi? No. Imagine wezi ni beba kwa mtoto kuzua ulilala hapa. Wakati spreading kitanda hapo unashinda unakuja oh you don't spread the bed oh you sasa nime spread sijalala hapa sitaki mambo mingi sawa utakuwa na spread basi hivi kila siku eh cause najua hujalala hapa uwezi spread hivi kitanda eh ben kuna nini sitaka kuongea na mtu Kai, umechange hadi password, unaficha nini kwani? Ndio unasema hujalala hapa. Niko kwa kisirani, acha nichukue vitu zangu huko. Hey, ubungoja. Nino 7. Nino 7 ulikuwa wapi? Because unaona hapo ulilipa mtu 3000. Nino 7 ulikuwa wapi? Na unakuwaka kwa nyumba by 6. Huku lala hapa. Unanidanganya. Ulilala wapi?
charger laptop yangu na niuza pesa. Sasa charger mimi nimekuwa hapa. Wewe ulilala wapi? Charger iko penye ulilala jana. Huko ndio umeacha, endea huko. Hey, kwanza Lydia Nyango ni nani? Naona ende ulimlipa hii 3000. She's a business lady, yao. Sikizi unadili lady na wa business ladies, na uniambi usiku, mbona msifanye ubiashara mchana? Unafanya usiku, kwanza saa tatu. Hmm? Oh my god. Wow, thank you. Uli charge size yangu. Kwani ulikuwa unaangalia size ya mimi? Kai. Babe. Babe, tumeja. Pole. Babe. Nakupenda, bye. Babe. Bye. I love you more. Kwanza nitapata vaa, nikienda sherehe, ceremonies, na kile sijakuwa na hands. Oh Lord. Oh. Oh my God. Gift from my baby.